elda sista. Aliyekuwa seneta mteule mama, thank you for providing a shoulder to lean on. Asante sana mheshimiwa Neta Christine Zawadi. Death is more important than life. Everyone dies, but not everyone. Aliyekuwa seneta mteule mama, tukwenda katika mazishi kwenda kuzika vijana wangu ama watoto wetu. Sitaki kwenda polisi kila masaa kwenda kutoa watu kwa sababu wameshikwa. Sisi tufanye shughuli zetu. 2027 ikifika ni wakati wa kuanguka na viongozi wote ambao hawajatufanyia kazi vile ambavyo tunavyotaka. Kwa kifupi, mimi watu wa Malindi naomba tuwe na amani. Ama na nyinyi mnaniambiaje? Zungumza na kutoa rambirambi zake, na yeye kwa sababu ni mkubwa katika bunge la kitaifa kuniliko, achukue fursa kuweza kumwalika rais wa jimbo. Asanteni na Mungu awabariki. Asante sana Amina, mbunge wa hapo, basi familia ya mzee Israel Alikore, mama Khadija, na wale viongozi wenzetu, mstahiki gavana wetu